Uniweke namba yako takuwa simu ya. Nikupigie kwa asante. Namba nakupea. Asante. Ongeza na hii. Hai Mungu wangu. Mungu ananipatia Christmas. Hiyo ni Christmas. Haki ya Mungu nimeshukuru. Hai hai hata wacha nikupatie kwa weka namba yangu. Nikupe namba ya simu. Yule kijana. Habari ya mama? Nzuri. Hii ni omena. Ni omena. Unauza? Unauzaje mama? Oh, na mvua inakuja. Mvua inakuja mtoto wangu. Sasa unajaribu kuzitoa toa. Ndio sasa hivi safi hivi. Oh. Watu wanunue kama iko safi. Oh. Lakini sasa ziko safi tu. Iko safi. Iko safi mtoto wangu. Na umeuza tangu asubuhi hapa? Bado. Kwa nini? Mungu ataleta watu. Oh. Sasa hizi kama hii unauzaje tin? Gorogoro. 500. Ile kubwa ile. Ni 500. Mvua ikianza kama hujamaliza unafanya aje? Naingia hapo kwa hiyo nyumba hiyo. Na sana tuma na moja sana nenda tengeneza huko ndani. Mvua iweze kunitira na mimi nakaa hapa. Unaenda mbio? Naenda mbio. Ianza hivi. Mama yake anaenda tu mbio, manyumba ziko hapo mengi. Sasa hii nyingine inaitwa aje? Hii inaitwa fulu. Hii inaitwa fulu. Hii inatoka kwa omena. Hii inatoka tu separate. Hii ni ngege. Sasa hii bado wadogo. Okay. Dalili ya unga iko aje kwa nyumba? Dalili ya unga mbaya mdogo wangu. Kwa nini? Kwa nini? Dalili ya unga mbaya. Unga imepanda. Mtu amefanya mambo ikapanda. Naomba tu Mungu utafanyaje mtangu. Kama bado uko umesema utafanya, naomba tu Mungu. Ukipata kidogo ukule. Na uombe tu Mungu. Uombe Mungu. Sasa ukisema ni mbaya na saa hizo mvua inakuja utafanyaje? Sasa uweze lia. Maombi tu Mungu ukipenda ni kule. Ulale tu. Utafanyaje? Usilia. Napo unaishi karibu? Basi. Hiyo factory ya nini ya chumba hiyo. Mimi nakaa pande. Ni hadi hapa si ni mbali? Ni mbali. Utafanyaje mtaa? Hata kama mbali utafanyaje? Iko hiyo rahisi. Hakuna ile itakuja tu. Hakuna ile itakuja tu. Tafuta na jasi hivi. Na kisayo kauka hivi najua pana albi kate kai paka kesho. Sasa una fitness sana. Sasa una sauti tapaka kesho. Na hapa kuna supermarket karibu? Hapa. Mpaka huko. Mpaka town. Mpaka town. Leo ulipenda ulitamani kukula nini? Hapo nilitamani kukula ugali tu unga. Unga. Unga na nini? Uweze kula unga tu. Unga sasa najua kama uwezi. Kupata tu mena. Kupata unga. Na saladi kidogo. Sasa utakula tu mtaani. Utakula. Usitamani vitu na wewe una. Lakini ukipata unaweza kula nini? Ukipata. Hata nyama. Lakini sasa kuna. Sasa mama chai ni 10 na ile imepatikana hata na mkati utafanyaje mtaani? Vile imepatikana. Na mandugu zangu wako kwa nyumba? Mandugu zako wengine wako kwa nyumba, wengine wako kwa usaidizi. Ni wewe unawalipia? Baba ya zizi lipa. Kuna wajana wewe nyenye. Kile iko kwa mtu. Kile iko 6 last. Ya watoto wawili wao wanapanda kwa college Eldoret. Lakini pia nakuwa ngumu mtoto wangu sasa sijui kama itawezekana, lakini naomba tu Mungu. Fee ni ngumu. Wanapenda shule, lakini hakuna vile inawezekana kwa anapenda. Wanapenda. Na pesa, mimi na watu watabaki sana. Vile imekuwa ngumu hivi. Watabaki, lakini wanapenda. Ni kijana kama wewe. Okay. Sasa mambo ya pesa ndio inaishia. Na hii ndoo ikiwa full. Hii ndoo ya ikiwa full. Inauna uzaji. Ndoo kuna ya 2000. Ana ndoo ile. Hii truck nasema hii truck. Sasa na sababu na gorogoro ndio tawa na gorogoro. Sasa tuki kama ni 2 litre 2 sasa pika tayari.
Ndiyajai vizuri. Hata tano hivi. Ndiyajai vizuri. Ndiyajai vizuri. Umesema baba ako kwa nyumba? Baba ako kwa nyumba. Na masomo lakini saa ingine hakuna kazi. Na nyinyi mnapenda masomo na kazi ya utafanyaje? Naomba ukirudi umsalimie. Anapenda samaki ama nyama? Anapenda nyama. Anapenda. Unaweza penda vitu yote. Anaweza penda kule vizuri ukuje na sadana kama wezi. Utafanyaje mzangu? Utafanyaje? Patikana kula kama kuna. Hata kulala na saladi utafanyaje? Unga wanauzaje? Unga si 200. 200. Sile paket. 200. Kilo mbili. Kilo mbili. Kilo mbili naweza kukutosha vizuri. Kilo mbili. Ya sasa mtu tayari kununua tazama sama kidogo. Nashukuru hata kiwa tu moja. Na unashukuru tu. Unapiga tu asanti. Napiga asanti kubwa. Naona vile mvua inakuja. Hata kama utauza. Nataka ununue hiyo unga. Haki. Na ununue na kitu nyingine, sawa? Haki ya Mungu, na unuachie namba yako. Unuachie namba yako, hata kijana yule anaweza pigia wewe simu, unuachie. Ay, God bless. Ndio. Thanks. Asante sana. Karibu. Uniwekee namba yako hata kwa simu ya kukupigia kwa asante. Namba nakupea. Haki ya asante. Ongeza na hii. Ay, Mungu wangu. Mungu ananipatia Christmas. Hiyo ni Christmas. Haki ya Mungu, nimeshukuru. Hata wacha nikupatie kwa weka namba yangu. Nikupe namba ya simu. Yule kijana wangu atasema, "Ah mama, asante." Hadi oh, hadi hata hii ni yako hii. Hata hii ni yangu. Oh. God bless. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Wacha nikimbie town kufanya kazi. Haya. Asante. Asante Philip. Haya.